Kumekuwa na historia iliyopotoshwa kuhusu bara letu la Afrika. Historia hiyo imekuwa ikituelezea sisi wa Afrika na bara letu kama watu tulikuwa nyuma sana kimaendeleo, watu ambao hatuna chochote cha maana. Kwa muda mrefu tumekuwa tukiaminishwa kuwa bila ujio wa wazungu tusingefikia hatua ya kimaendeleo. Cha kusikitisha, baadhi wa Afrika wamekuwa kiamini ghiliba hizo kutoka kwa wazungu. Vitabu vya kihistoria vilivyoandikwa na wanazuoni wa kimagharibi vimejaribu kulipaka ipasavyo matope yaliyo mazito bara letu la Afrika. Vimetulaghai kiasi cha sisi kujidharau na kujiona hatuna cha maana. Ila kuna baadhi ya vitabu kama When We Rolled, The Ancient and Medieval History of Black Civilization and How Europe Undeveloped Africa. Vimekuwa na mitazamo tofauti tofauti kuhusu bara letu na kujaribu kuonyesha mafanikio ambayo tulikuwa tumeyafikia kwa karne kadha nyuma, hata kabla ya ujio wa wageni. Je, ulipata kujua kwa karne ya 14, mji wa Timbuktu uliopo Afrika Magharibi ulikuwa na ukubwa mara tano zaidi ya jiji la London na ulikuwa mji tajiri zaidi ulimwenguni? Leo hii London ni kubwa mara 236 kwa Timbuktu. Mji huo hauna chochote kinachoweza kuonyesha kuwa ni mji wa kisasa. Idadi ya wakazi wake imepungua kwa mara mbili ya idadi ya wakazi wa karne tano zilizopita. Mji umezingirwa na mitaa michafu iliyojaa ombaomba. Timbuktu hauna uwezo tena wa kutunza hata makazi na majengo yake. Karne ya 14, sehemu tatu zilikuwa tajiri zaidi duniani, ikiwa China, Iraq ama Iran na himaya ya Mali inayopatikana Afrika Magharibi. Kati ya maeneo hayo matatu, sehemu ambayo ilikuwa huru na inashamiri ni himaya ya Mali. Uchina na eneo lote la Mashariki ya Kati ulikuwa chini ya utawala wa Genghis Khan. Himaya ya Mali ilikuwa chini ya himaya ya mtu aliyekuwa tajiri zaidi duniani, Mansa Musa wa kwanza, ambaye yeye alikuwa kitawala katika maeneo kama Mali, Senegal, Gambia na Guinea. Hadi ilipofika mwaka 1331, Mansa Musa alikuwa na utajiri wa dola bilioni 400. Kipindi hiko Mali ilikuwa imejikita katika kuzalisha dhahabu na chumvi ambayo ilikuwa inasambazwa kote duniani. Mansa Musa alivyokwenda hija Maka mwaka 1324, alibeba na kugawa dhahabu nyingi kiasi cha kuporomosha bei ya dhahabu duniani. Kwa miaka 10 mfululizo alianzisha maktaba ya Timbuktu, lakini pia mashuhuda wa mafanikio na ukuu wa himaya ya Mali walitoka sehemu mbalimbali za dunia, ikiwemo Domian, msomi na mhandishi wa Italia. Aliandika yafuatayo kuhusu utawala wa Mali. Anasema, kipindi hiko ndipo ulipoanza ustaarabu wa miji. Wakati kipindi hiko Mali ilikuwa na miji ipatayo 400, na eneo la Delta lilikuwa ni eneo lenye wakazi wengi sana. Mji wa Mali wa Timbuktu katika karne ya 14 ulikuwa na idadi ya watu waliofikia 115,000, na hii ilikuwa ni mara tano ya wakazi wa kipindi hiko wa London. Hivi karibuni National Geographic imeuelezea mji wa Timbuktu kama Paris ya zama za kati. Kwa utamaduni wake wa wanazuoni, wanafunzi takribani 25,000 walihitimu masomo ya chuo kikuu katika mji huo. Familia nyingi za kale za magharibi zilikuwa na maktaba binafsi. Mji wa Chikweti na Odan uliopo Mauritania una idadi ya vitabu 3,450 vilivyoandikwa na mkono enzi ya zama za kati. Inakisiwa kuwepo vitabu zaidi ya 6,000. Timbuktu kuna zaidi ya vitabu 700,000 vilivyoandikwa zama hizo kwa lugha ya Mande, Suki, Fulani, Timbuktu na Kisudan. Maudhui ya vitabu hivyo yanajumuisha hisabati, utabibu, ushairi, sheria na unajimu. Encyclopedia ya kwanza duniani iliandikwa Mali katika karne ya 14, kabla ya wazungu kupata wazo hilo karne nne baadaye. Kwa msomi wa Afrika Magharibi wa karne ya 16, vitabu 1,600 vilikuwa ni maktaba ndogo sana. Profesa Ahmed, baba wa Timbuktu, alinukuliwa akisema alikuwa na maktaba ndogo zaidi ya waliokuwa nazo marafiki zake. Yake ilikuwa na vitabu 1,600. Na imamu wa Timbuktu, yeye alikuwa kiongoza kuwa na vitabu vingi vilivyoandikwa kuashiria historia ya Mali na Afrika kwa ujumla. Huo ni ushahidi anui kwa wasomi wa Timbuktu walijua vingi zaidi ya wenzao wa kimagharibi. Katika karne ya 15, wataalamu wa hisabati wa Timbuktu walikuwa wanajua kuhusu mzunguko wa sayari, kupatwa kwa jua. Walijua vitu vilivyowachukua wazungu miaka 150 kuvijua. Mabaharia wa Mali walikanyaga ardhi ya Marekani mwaka 1311, miaka 181 kabla ya Columbus.
Msomi wa Misri zama hizo, Ibn Fadhili al-Omari, alipata kuandika juu ya hilo mwaka 1342. Katika sura ya 10 kwenye kitabu chake, aliongelea mashua kubwa mbili zilizotumwa na mtangulizi Mansa Musa, mfalme aliyerithi kiti cha ufalme mwaka 1912. Matukio hayo yalikuwa yanatokea wakati Ulaya ilikuwa imegubikwa na zama za giza totoro, likishambuliwa na maradhi ya tauni na baa la njaa, wakiuana wenyewe kwa wenyewe kwa ukabila na udini. Miji mbalimbali ya kale iliharibiwa na uvamizi wa wageni. Mji kama Kilwa uliopata kuwa ni mji tajiri na mashuhuri katika pwani Afrika Mashariki katika karne ya 11 ulivamiwa na kuharibiwa vibaya na Wareno. Wavamizi mbalimbali wa magharibi walivamia na kuharibu miji mbalimbali Afrika na kuharibu kabisa historia ya maendeleo waliokuwa wamejijengewa Afrika kipindi hicho. Itoshe kusema hakuna maendeleo wazungu walioleta Afrika zaidi ya uharibifu, wizi na unyonyaji. Jina langu ni Nuhu Suleiman. Usisahau pia kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunapatikana kama Nyika Times, Facebook na YouTube kama Run Tanzania Initiative. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki Tanzania.